but it ends is the way of death. There is a way that seems right in the eyes of man, but it ends where? To death and destruction. So today I want to speak about the path to victory. Njia ya ushindi. We want to walk the ways of victory. We have walked so many times the ways of defeat. We have walked by our own ways, leaving God behind. And at the end of the day, we ended at the defeat. Tukashindwa. And that is why God wants to remind us this morning that there is another way that you can walk. There are things that you can do and you come out victorious. Amen. So I want to speak about the path, ile njia ambayo unaweza pitia, njia ya ushindi. Geukia mwenzako mwambie, victory is your portion. Mwambie victory is assured. Mwambie kuna ahadi ya ushindi in Jesus name. Mwambie there is that assurance. Hata kama alishindwa, there is also an assurance that you can be victorious. You don't have to become a victim of loss. Si lazima uwe mtu ambaye ni wa kushindwa kila wakati. Geukia mwenzako mwambie umeshindwa ya kutosha. Sasa ni wakati wa kushinda. Mwambie vizuri ni umeshindwa mara nyingi. Mwambie umepitia aibu nyingi. Mwambie umepitia kuchekelewa sana. But now is your time to walk in the ways of victory. To walk in the ways of defeating enemies. Because there is an assurance that victory is attainable and victory is assured. Empatia Yesu makofi mazuri. Listen to this. One day, David was elevated. David was promoted from a shepherd, from just a boy, in a family. And one day, God saw it fit. God was not dictated by anybody. God was not instructed by anybody to elevate David. God, in his own thought, he never went to any protocol or to seek anybody's advice to promote David. God, Mungu yeye mwenyewe, bila kuomba kibali cha mtu, bila kuitana mkutano, Mungu akaona ya kwamba kuna wengi katika ile familia, lakini I will go for one, and this was David. Na Mungu akachagua Daudi. Akasema, I'm going to promote you from being a shepherd to a king. Hebu ambia mwenzako Mungu hahitaji ruhusa. Mwambie Mungu hahitaji ruhusa kutoka kwa anybody. God just need to make a decision. The way he decided, it is the day for David to enjoy the grace. Hebu inua mkono wako, sema Bwana Yesu, ninaomba siku ya leo ya kwamba Bwana ukanitembelea, na kama vile ulikusudia siku moja kumuinua Daudi, na mimi Bwana ukaniinue katika jina la Yesu. Mungu hakuomba mtu yeyote ruhusa wa kumuinua Daudi. Alimuendea mahali alikuwa, katikati ya mandugu, katikati ya familia, katikati ya wazazi, lakini Mungu akaamua, it is you I choose. It is you I choose. I pray that God may choose you in your family.
that God may choose you in your village, that God may choose you in this camp, ya kwamba akuinue in Jesus name. So Mungu akamwendea Daudi. Let me remind you, every promotion invites adversary. Every promotion invites new battles. Every promotion, every elevation, every grace, every favor from God invites enemies. And that is what happened to David. Immediately he was elevated. Enemies from far and wide, even those who are closer to him, began to think negatively about David. Any grace from God, every favor from God, every step that you arise in your Christian walk invites battles. And this is what happened to David. Wakati alikuwa kakijana ambao hana maana, there were battles that he was involved. But immediately he was elevated to another level, he invited some other battles. Yawekea mwenzako uambie, every grace invites battles. Hajashika vizuri, mwambie neema yote kutoka kwa Mungu. Hebu mwambie hivyo. Mwambie kibali chote kutoka kwa Mungu kinakamilisha vita. So you must be prepared. The word of God says in 1 Chronicles chapter 14, now Hiram king of Tyre sent a message to David, and cedar trees with masons and carpenters to build him a house. So David knew that the Lord had established him as a king of Israel. Alijua ya kwamba Mungu amemuinua, neema ya Mungu imemfikia, akatambua yale. Na neno la Mungu linasema in verse 8, now when the Philistines heard that David had been anointed king of Israel, all the Philistines went up to search for him, and David heard of it and went out against him. Immediately the enemies heard ya kwamba Daudi ameinuliwa. Wakasikia ya kwamba Daudi is no longer the boy ambaye tulikuwa tumezoea. He is now somebody in the society. He is now somebody in the village. He is now somebody in the country. He is now somebody in the nations. Wafilisti nao wakainuka, wakaanza kumtafuta, wakasema ya kwamba we must destroy him. Kabla hajapata the skills, hajapata hekima ya kuongoza, tutamshambulia, tutamaliza. Kabla Daudi hajaseto, tutamgeukia na tumalize. We are going to deal with David. Yes, the favor is on him, but he lacks hana ile hekima ya kuongoza askari vitani. And we are going to deal with him. In the year 1948, when Israel got their independence, history teaches us ya kwamba immediately the Israelites, the current Israel, wakati walitangaza ya kwamba wamepata independence, the Arab nations, the Egypt, Jordan, Lebanon, Syria, so many nations
nations ambazo zimezingira the current Israel walishikana wakasema ya kwamba kabla Waisraeli wapate hekima ya vita na waunde kikosi cha wanajeshi, tutawavamia and we are going to destroy them. Kabla hata hawajaenjoy the so-called independence, tutawamaliza. But the God of Israel akapigania the Jews, akamaliza the Arabs. Waislamu wakauawa wengi, na kupitia ile vita Israel wakapush their boundary even to Jordan and to other nations, na Mungu akawapatia ushindi. I'm telling you a true story. Immediately Israel when they announced their independence, the Muslim wakaja wakasema tutamaliza the Jews. But the God of the Jews, who had elevated them, was there to fight for them. Hata kama hawakuwa wamejiorganize vizuri, but the God who had given them the independence was there to fight for them. I want to declare today, when the favor of God settles on your head today, every battle that the devil plans for you will be defeated, even kabla hawajaanza kupigana, katika jina la Yesu. Wafilisti wakashikana wakasema, tunaenda sasa kutafuta Daudi. Naye Daudi alijua ya kwamba sina nguvu, sina uwezo. Ainua aliimba wimbo akasema, sina nguvu, sina uwezo, sina nguvu na uwezo wa kupigana naye shetani, nikimshinda nitapata. Alijua ya kwamba sina nguvu na hata sina uwezo. But because David needed the victory like yesterday, akajua hata kama sina nguvu, sina uwezo, sina hekima, sijajiorganize vizuri, sina askari, sijajipanga. God knew the heart of David, and David appreciated ya kwamba kuna nafasi yake kama Daudi na kuna nafasi ya Mungu. Ukitaka kushinda, ukitaka kutembea njia ya ushindi, kubali udhaifu wako katika jina la Yesu. Do not be proud. Appreciate where you can and appreciate where you cannot. Kubali ya kwamba wewe ni kiumbe ambaye wakati mwingine wewe ni dhaifu, na wakati wewe ni dhaifu, kubali tu. Wakati una uwezo, kubali tu. Wakati hauna uwezo, kubali tu. Geukia mwenzako mwambie, jikubali vile ulivyo. Mwambie vizuri, jikubali vile ulivyo. Wakati hauna, ni kweli hauna. Wakati unayo, kubali ya kwamba uko nayo. Daudi alijua ya kwamba kuna vitu ambazo hana, na akakubali. Hakuona haya. You know, sometimes unaweza ambiwa wewe recruit, uone ni kama umeambiwa vibaya. Kubali ya kwamba it is your time. Wakati ambapo utaenda another stage, kubali wakati utapewa the other name. Ukiendelea kupandishwa, kubali tu.
leo uko smart, yaani umepandishwa, umeambiwa uko smart, naye mwanaume anaanza kujiangalia, anauliza mimi ni kama si yeye. Yaani unamwambia vizuri, you look wow, you look sharp, anaanza kujiangalia, mimi kweli. Wanaume in the house, Bwana asifiwe. Yes, ukiambiwa uko smart, kubali. Usikae kama, yaani ukae kama ladies. Unajua msichana ukimwambia uko smart, umetengeneza siku yake yote. Lakini mwanaume uko smart, anaanza akijiangalia, mimi kweli. So David alijikubali, akaendea Mungu, akajua ya kwamba sitaenda kwa wazee kuuliza ushauri, sitaenda kwa wanajeshi wangu. Alijua siri ya ushindi inatoka wapi. Alijua ya kwamba naweza endea vijana wenzangu na nitashindwa. Alijua naweza endea majirani na nitashindwa. Alijua ya kwamba kuna waganga na wachawi na nikiwaendea nitashindwa. Daudi akajua siri ya ushindi, na wakati alijua siri ya ushindi, ikakuwa mwanzo wa ushindi. Geukia mwenzako, mwambie, ukijua siri ya ushindi, mwambie vizuri, ukijua siri ya ushindi, utakuwa mshindi. When you know the secret of victory, you become victorious in Jesus' name. Let us give Jesus a mighty hand clap. So what happened? In verse 10, when David saw that the Philistines are coming, what did David do? Verse 10, and David inquired of God. He inquired of God. And David inquired of God, saying, shall I go against the Philistines? Will you deliver them into my hands? And the Lord said to him, go up, I will deliver them into your hands. So when they went up, and David defeated them, David said, God has broken my enemies by my hands like a breakthrough of water. Therefore they called the name that of the place Baal-Perazim. Ukijua siri ya ushindi, utakuwa mshindi. Daudi alijua ya kwamba mimi sitatoka mahali nipo. I will not leave my strongholds. I will not step out to go to the fight, to the battle, until I have an assurance from God who elevated me. I will not go alone. I will never step out until I have the last word from God. I want to assume ni kwamba pengine kuna wazee na kuna maaskari ambao pengine walikuwa wanamwambia Daudi, wacha tutoke twende tukapigane na wao. Haikosi kuna mtu alienda akachochea Daudi akamwambia
instructions. I will not go with my own understanding. I will not go with my own experiences. Yes, I know I defeated the wild animals kule nje, but I do not want to go with the past experiences. Every battle requires new strategies for me to defeat the enemy. Kile ambazo ulifanya ukashinda jana, pengine shetani amebadilika. Biblia inasema ya kwamba in the book of Genesis, the devil came to Adam and Eve in the form of a serpent. When you go to the word of God in the New Testament, the word of God says, again the devil changes na anakuja kama yule mnyama anaitwa simba. I want to tell you, church, you must always inquire from God. Your past victories and the strategies may not help you today. You need God, you need His advice, you need His guidance. Kwa sababu pengine shetani amebadilisha, amevaa nguo nyingine, ametafuta kufaa mpya za kupigana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alijua, jana nilipigana na shetani na nikamshinda. Nilipigana na maadui na wanyama, yes, niliwashinda. Lakini ushindi wa jana haimaanishi ya kwamba hata leo nitashinda. I need God to guide me always. I need faith in God. Every step in my life, I need God. Yes, yesterday God directed me, but I do not want to go with past experiences. I need God's guidance always in my life. Amen. Geukia mwenzako mwambie, ni kweli jana ulishinda. Tikisa yeye vizuri, tikisa yeye vizuri. Mwambie jana najua ulishinda. Lakini usitegemee ushindi wa jana. Maana shetani anajigeuza usiku na mchana. Jana alikuja akiwa na form tofauti na leo atakuja na njia tofauti. That is why you need God always. Let me get to you the strategy that David used. Number one strategy for you to win, for you to find yourself stepping out in the ways of victory in your life. Kama unataka kuanza ile njia ambayo ni ya ushindi, these are the strategy. Number one, always appreciate your limitations. Always appreciate the way you are, who you are. Appreciate your strength, appreciate your weaknesses. Number two, if you want to be in the ways of victory in your life, like David. Number two, always seek God. Tafuta Mungu katika vita zote. Tafuta Mungu katika vita zote. Geukia mwenzako mwambie, tafuta Mungu kwa vita zote. Every challenge, seek God. Every battle, seek God. Anything, just choose God. Amen. Tafuta Mungu, chagua Mungu. Kukiwa na mabaya, kimbilia Mungu.
Appreciate your what? Yourself. Appreciate your weaknesses. Appreciate your strength. And number two, David alitafuta Mungu. Na ya tatu, after God gave David the instructions, David obeyed. Choose to obey. When God gives you the direction, when God gives you the instruction, choose to obey God. Usiseme ya kwamba usianze kuwa na ase na tashwishwi na njia za Mungu. Follow the God's commands and you find yourself in the ways of victory. Do you remember in the book of Deuteronomy, not Deuteronomy, Numbers? Joshua ameachwa na Musa, lakini Mungu alimwambia nini? Shika neno langu, usiangalie kushoto wala kulia, just follow my word. Geukia mwenzako mwambie, fuata neno la Bwana. Tikisa yeye vizuri, mwambie wakati huu wa kufuata njia na neno la Bwana. And you find yourself in the ways of victory. Another thing, if you want to find yourself more victorious than yesterday, is God's always be prepared for battles. Be prepared for battles. What does the word of God says? Be prepared in and out of what? Half seasons. In and out of season. When the things look good in your life, be prepared. Wakati mambo yanaonekana ni mazuri sana katika maisha yako, be prepared for battles. Because the devil will never go asleep. Hakuna siku ambayo shetani ataenda kulala. Hakuna siku ambayo shetani atachukua leave au atachukua off katika maisha yako. Umshinde leo, aende tena ajitayarishe akupate. Ulimshinda jana, shetani hatachoka. Shetani ni kama ile nyuki. Unapataka nyuki imekuja, unaigonga hivi na nguo, inazunguka. Tena unasikia nyuma yako, unafanya tena hivi. Unachukua kofia, unamshia. Tena nyuki inazunguka na haichoki. Aidha uiue au ikugonge. The devil never grows tired. Shetani hatachoka. Wewe leo atakupigana na wewe, utamshinda, lakini kesho atarudi. Kuna siku moja nilikuwa naenda shule nikiwa primary. Nikaenda nikakutana na umbo ambaye alikuwa very stubborn. So umbo akaja, nikachukua jiwe nikairushia. Umbo akaenda akafikiria tena akarudi. Nikachukua kitabu nikarushia ile umbwa. Umbwa tena akaenda akasimama mbali, tena akaona hajaridhika, tena akanikujia. Nikatoa sweta nikaanza kuzungusha hivi, tena umbwa akakimbia. Nikaona sasa nitoe shati. Nikatoa shati, saa hiyo nimepungukiwa na silaha. Nikatoa shati, nikajaribu kuistua. Sasa nikabaki sina silaha ingine. Nikaangalia nikaona the best thing ni kwenda juu ya choo, ilikuwa hapa ya jirani. Nikaenda kwa choo, nikakaa juu kwa choo, naye umbwa akalala hapo chini. Hiyo siku
sikwenda shule, nilikaa hapo hadi saa ile mbwa alishikwa na njaa, ndio alitoka akaenda kwao, na mimi nikatoka kwa choo juu nikaenda nyumbani. Shetani is very stubborn. Hebu ambia mwenzako, the devil is a stubborn enemy. Tikisa yeye kidogo, hebu tikisa yeye, mwambie jirani, mwambie nani, mwambie vizuri, mwambie nani. The devil is a stubborn enemy. Very stubborn indeed. Leo utamfukuza, lakini hata kesho atakuja. Ukidhani ulimshinda, hata kesho atashinda. Bwana Yesu asifiwe. That calls for the believers to be prepared for battles every day, every night in your life. Remember, your life is a life of battles. Hadi ile siku ambayo utatoka dunia hii. That is why wakati tunazika mtu, huwa tunasema nini? Fulani alifanya nini? Alipumzika. Fulani alipumzika. Alipumzika kutoka kwa nini? Vita za dunia hii. You must be prepared for the battle. And the last thing, for you to find yourself in the pathway to victory, appreciate God for every victory. David knew that yes, it is God who has given me the advice. It is God who has taken hold of my hand. It is God who has directed me how to go about the battle. It is God. It is God. Remember the book of Psalms. Once David spoke na akasema ya kwamba not to me or not to us but to you God. Ushindi wote si wangu, ni wewe Mungu. In verse 11, David said, God has broken through my enemies. Mungu mwenyewe ndiye ambaye amenipatia ushindi. He appreciated God for the battles. Usiseme ya kwamba ni hekima yako, usiseme ya kwamba ni nguvu zako, usiseme ya kwamba ni uwezo wako. Daudi alinyenyekea na akakubali ya kwamba utukufu wote umrudie Mungu. Yale ambayo Mungu amenitendea, hata kama ni mimi nimetoka nikaenda, lakini utukufu wote umrejee Bwana. We must be on the pathway to victory. Amen. Hebu patia Yesu makofi mazuri. Geukia mwenzako, you must be in the path of victory. Na tumesema ya kwanza, hivi ndio kidole ya kwanza, sema number 1, you must appreciate your weakness and your strength. Hebu mkono wako suone vizuri. You must appreciate your weakness and your strength. Number 2, you must seek God in every challenge. Number 3, you must do what? You must follow His word. You must be obedient is number 3. Number 4, tumesema ni nini? You must be prepared for the battles. In every season, you must be prepared for the battle. And number 5,
Mwambie vizuri vita zote ambazo unapitia, yote inalete ushuhuda kwa Mungu wako. That is what the word of God says. Ya kwamba baada ya haya yote maadui wakashindwa na dunia nzima ikajua ya kwamba ni Mungu alichagua Daudi pamoja na wana wa Israeli. Hofu ikatamba kwa mataifa. That is what verse 7 says. Then the fame of David went out into all the land, and the Lord brought the fear of him upon all nations. Yale ambayo unapitia siku ya leo ni Mungu ambaye anakutayarishia ushuhuda kwa majirani, kwa mataifa, kwa marafiki. Hakuna mtu ambaye alijua kama Mungu ya kwamba matunda ya ile vita itazaa sifa dunia nzima, ya kwamba Mungu kweli amechagua Daudi, na ya pili ya kwamba hakuna kuchezea wale ambao wamechaguliwa na Mungu. I want to declare to you, church, today that may every battle that you are going through today bring a testimony in your life in the name of Jesus Christ. The devil may have decided ya kwamba vita ambayo unapitia ilete aibu katika maisha yako. Pengine alipanga the challenges ambazo unapitia zilete aibu maishani mwako, lakini inua mkono wako, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba siku ya leo ya kwamba vita zote ambazo ninapitia na changamoto za maisha hazitalete aibu katika jina la Yesu, lakini zitalete ushuhuda ya kwamba wewe ni Bwana katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Patia Yesu makofi mazuri in the house. Nataka kufikisha hapo na ninaomba tusimame wote. Njia ya ushindi inahitaji utembee na Mungu, na uende ukiambia Mungu kwamba najua ya kwamba sina uwezo, mimi ni dhaifu, ninakuhitaji. Be willing to confess ya kwamba Mungu, sina nguvu, sina uwezo, ninakuhitaji Mungu maishani mwangu, vita zingine siwezi, ninakuhitaji Yesu. Hebu inamisha uso wako na umwambie Bwana hili ombi ya kwamba Bwana, nakuhitaji katika changamoto zote za maisha yangu, vita zote za maisha yangu. Yesu, nakuhitaji. Mungu wangu, nakuhitaji. Kwa magonjwa sina uwezo, kwa mateso sina uwezo, kwa majaribu sina uwezo, nakuhitaji wewe Yesu. Pengine kutoka kijijini, mimi sina jina, mimi sina sifa, mimi sijulikani, lakini Bwana, vita hata ya umasikini, Bwana unaweza nipigania katika jina la Yesu. Ambia Yesu ya kwamba unamhitaji. I want to speak ya kwamba ile vita unapitia leo, may God turn it to be a testimony in your village. Yeyote ambaye alidhani ya kwamba utatoka ukiwa na aibu, shetani abadilishe ule wimbo. Unajua shetani anakuwaga na mtazamo na matarajio. Vita yote ambayo shetani anaanzishaga maishani analetaga akiwa na lengo. And that is the song ambayo shetani anaimba ya kwamba so and so watapatwa na aibu,
ni kama vita imekugeuka na ni kama unaenda chini. I want to declare today, ile vita ambayo unapigana, ile vita ya mawazo ambayo unapigana, God has a better plan than the devil himself. The word of God says that the devil comes to destroy, to steal, and to finish you. But God comes to give you life. Hata ile vita ambayo unapitia, Mungu anataka utoke ukiwa na uhai. Shetani anataka kukumaliza. Shetani anataka kukuaibisha. Lakini Mungu kwa ile vita, kazini, kwa biashara, kwa training, kwa masomo, kwa nyumba yako, Mungu yeye ana mpango mwingine. Usione mpango wa shetani, ona mpango wa Mungu, ya kwamba katikati ya hii vita yote nitatoka nikiwa mshindi. Unaweza inua mkono wako kama ungetaka tuombe ombi na ushindi pamoja nawe katika jina la Yesu. Kama ungetaka kutoka ukiwa mshindi katikati ya hiyo vita, inua mkono wako, ambia Yesu, najua mimi sina uwezo, lakini wewe ulishinda, nami nitashinda katika jina la Yesu. Na kushukuru Bwana kwa sababu ya mkono huu ambao umeinuliwa na mpendwa ambaye anasema ya kwamba wakati mwingine vita inakuwa juu sana na hana uwezo, lakini wewe Yesu ulishinda, hata naye atashinda. Umetuambia ya kwamba tutembee njia ya ushindi katika jina la Yesu. Natangaza ushindi kwa huyo ndugu, natangaza ushindi kwa huyo kijana, natangaza ushindi kwa huyo mzee, natangaza ushindi kwa huyo mama katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu. Magonjwa yote tunaitangazia ya kwamba haitaletea aibu. Vita zote za magonjwa tunazishusha chini katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu. In Jesus' name we pray. I say in Jesus' name we pray. Tutembee njia ya ushindi. Tutembee njia ya ushindi. Haimaanishi kwamba hakuna vita. Kuna vita. Ambia mwenzako kuna vita, lakini lazima ushinde. Mwambie ukienda mahali unaenda siku ya leo, usiangalie yale shetani anakupangia, angalia ushindi wa Bwana. Maisha yako ni ya maana mbele za Bwana. And that is why God reminds us ya kwamba shetani alikuja kuangamiza, lakini Mungu alikuja iwe na uzima. Katikati ya changamoto zote, Mungu anataka uwe mshindi katika jina la Yesu. May God bless you so much as you go out to your barrack. Ukienda nyumbani, ukienda kazini, tembea na ujasiri. Ukiona maadui ni wengi, kumbusha moyo wako, uko na Mungu ambaye ni mshindi, uko na Mungu ambaye ni mweza, uko na jeshi la mbinguni. Malaika wote wanakuwazia mema. Imagine mbingu inakuwazia mema. Shetani anakuwazia mabaya, mbingu inakuwazia mazuri katika jina la Yesu. Leo kutukanwa, jua kuna Mungu ambaye aliumba hata yule ambaye anakutukana katika jina la Yesu. Na Mungu ni zaidi ya wale maadui wako.